Hey yo, Kenny. Dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia, huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Muda mwingine unaweza zani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani? Eti muziki shetani, pesa nazo shetani, mpira na pombe shetani, ngono na mihadarati shetani. Amini Mungu yupo, najua toa nanifanya ninapumua. Kitaka ta sasa atanichukua, ila minataka kujua nini ni dunia, dunia, dunia. Hivi ni nini dunia, dunia, yeah. Wanaoishi kwa imani misikitini, makanisani, uwepo wao hauonekani, hali zao ziko tabani. Hivi ulikuwaga wapi before hujaja duniani? Na kwa nini kuna kifo unapokwenda pajulikani? Sawa, safari ni yetu sote, hakuna lokwenda na karudi, japo kutusimulia kama pazuri ama pabaya. Uwe tajiri masikini, kwa mchanga utarudi. Ninachowahusia, tusiishi kwa ubaya. Kuna kidude kinaitwa mapenzi, akijawahi kueleweka. Wakati wewe unalia, mwenzako huko anacheka. Hivi ni nini dunia, dunia, dunia? Ni nini dunia, dunia? Mheshimiwa Kasim Majaliwa, nisalimie CDF Mabeyo. Wapi IGP Kamanda Siro? Tuombeane mwisho mwema. Tuombeane mwisho mwema, mana kuna naijua kesho. Tuombeane mwisho mwema, omba kwa dini yako. Dunia, dunia. Hivi ni nini dunia?